Tukitoka wakati mwingine mtu anasema, lakini naye si ni mtoto wa mchungaji, si ni mtoto wake wa kiroho, kwa nini yeye asilete? Akiondoka inapita tena miaka hata 2 3 hivi, anakuja tena anasema yale. Tukitoka kanisani anasema, lakini huyu anasema sisi hatumjali mchungaji. Yeye ni mchungaji tena na kanisa, kwa nini asilete yeye? Mara ya ngapi? Ya pili. Ya tatu. Kwanza mimi nilikuwa najisikia vizuri mno wana wa Mungu anapofundisha, si ndio? Ile ya tatu tumetoka kanisani na mimi nikasema, kweli Bwana, kwa nini yeye asilete? Lakini Mungu usiku akanitokea huyo Mungu, akaniambia hivi, inatakiwa wewe ulipo, wewe ndio ufanye. Mama Pati, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye upo hapa, inatakiwa ufanye kazi ya Mungu ya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunakuja tu alafu tunatoka, si ndio wana wa Mungu? Lakini wewe upo. Kwa hiyo ile karama ambayo umepewa itendee kazi bila kumwangalia mtu. Sawa? Ile karama ambayo umepewa, kila mmoja anajua karama aliyopewa na Mungu. Asipoifanya hasikii raha, lakini akiifanya, akiitendea kazi, anasikia amani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee alikuwaga akiondoka, yani unashangaa, yani unaona kabisa kuna umuhimu wa kuwatembelea washirika. Namwambia mama, twende kwa fulani, tunaenda hata kama ni Nyegezi kule, tunaenda. Tunapotoka huko tunajisikia raha mno njiani. Kumbe Mungu alikuwa anatuandaa kwenda kuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani ilifika mahala, Bwana asifiwe, yani ilifika mahala nikasema kwamba yani mimi ni mzee wa kanisa kwa hapa, wa kudumu. Wengine hawajanielewa. Bwana asifiwe. Yani unakuwa na mzigo wa kuwatembelea washirika. Yani mkifika kwa mshirika, mkitoka mnaenda nyumbani, mnasikia raha mno. Mkienda kwa mchungaji, wakati mwingine mnatoka hata saa 5 za usiku, mnaanza kutembea mpaka Buhongwa, mnajisikia raha mno. Yani hata mchoki kutembea kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa karama na kipawa ambacho wewe mtu wa Mungu, hiyo huduma aliyokupa, usivunjwe moyo na mtu. Bwana asifiwe. Na wewe usivunje moyo mtu. Yani usivunjwe moyo na mtu, na wewe usivunje moyo mtu wa Mungu. Sina wewe usema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sawa mtu wa Mungu, kila moja atalipwa kivyake. Yani mimi nitakavyolipwa sio kama mama mchungaji Majiga naye atalipwa hivyo hivyo. Hamuna huko sare kama za wanakwaya. Bwana asifiwe. Kila moja atalipwa kivyake. Lakini hakikisha mtu wa Mungu unaishi maisha sasa matakatifu katika hiyo huduma. Usiyachanganye. Ishi
maisha matakatifu, mtu wa Mungu. Wengi wanayachanganya. Unakuta mtu anasema ameokoka, lakini anaenda eti kwenye dawa za kienyeji. Yeah. Bwana asifiwe. Huko usiende. Yaani Yesu ana majibu yote ya tatizo lote la mwanadamu. Bwana asifiwe. Ana majibu yote. Wewe kaa tu vizuri na Bwana. Mtumikie Bwana. Utayaona yatoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, mtu wa Mungu. Hata kama uliokoka, unajua dawa hii. Nikimpaka mtoto hapa ameshindwa kutoa chafya, atatoa chafya. Hata kama ulikuwa unajua, usimpe. Kwa kumheshimu nani? Jamani, kwa kumheshimu nani? Upande huu hapa, kwa kumheshimu nani? Na hapa, kwa kumheshimu nani upande huu? Na hapa, kwa kumheshimu nani? Na hapa? Na hapa? Tunafanya kwa kumheshimu Mungu. Bwana asifiwe. Aliyetupenda. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, utaona ile siku kama utaingia kwenye lile jiji, utasema yani asante Yesu. Sasa hivi tunaona tu kama kwa sehemu kidogo, lakini siku ile tutakapovua mwili huu tutaona sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha mtu wa Mungu unaishi maisha matakatifu. Acha kwenda kwa mganga wa kienyeji hata kama unaona biashara yako inadorora. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mchungaji akuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nyakati tulizo nazo si ni za hatari, si ndio? Mtu anaweza akapata shida kabisa, lakini akaishughulikia tu, hamwambii mchungaji. Mchungaji amewekwa na Mungu kutusaidia. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, huyu Mungu ana utaratibu wake. Anasema katika Yeremia, anazungumza atatupa wachungaji, si ndio? Kwa hiyo ukipata shida yoyote, mshirikishe mchungaji. Akikuombea unasema haleluya. Lakini ukiimaliza, sasa hivi wanamaliza peke yao. Yani anapata majanga, unashangaa tu anakosa kanisani. Kumbe kuna shida iliyompata, hataki kuisema kwa mchungaji. Kinachotokea, alikuwa anakuja kanisani, haji tena kanisani, kwa sababu ameishughulikia peke yake. Na yawezekana ameishughulikia katika njia ambayo sio sahihi, sio njia ile ya utakatifu. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tuende kitabu hiki cha Ufunuo. Ufunuo sura ile 21. Tuanzie mstari wa 6 mpaka wa 8. Ufunuo 21 kuanzia 6 imeandikwa, akaniambia imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchem ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake,
naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vizuri, mtu wa Mungu? Hao wanaofanya machukizo, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri mtu wa Mungu kuishi maisha matakatifu. Uishi maisha matakatifu yanayompendezesha nani? Bwana aliyekuokoa. Bwana asifiwe. Kuna neno hapa linasema na wachawi. Kuna wachawi wa aina hizi mbili. Kuna wachawi wale wanaopuliza kabisa dawa hivi, lakini kuna warozi wengine ambao wametajwa katika Wagalatia. Enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukarogwa huko humu kanisani kupitia mazungumzo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazungumzo mabaya. Ndiyo maana Paulo anasema enyi Wagalatia, anazungumzia anatamka neno gumu. Enyi Wagalatia, si ni uchawi. Bwana asifiwe. Kwa sababu wale watu baada ya kuokoka ilikuja elimu nyingine ya kuwapeleka tena kutoka kule kwenye Torati, kwamba pamoja na kwamba umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini usiache siku anarogwa hivyo. Hawajaelewa watu. Bwana asifiwe. Hawajaelewa. Eti hamjaelewa? Naelewa. Yaani wakaanza kubadilishiwa tena, warudishwe tena kwenye Torati. Warudishwe tena huko, waanze kuangalia siku, vyakula, kwamba mmeokoka sawa, lakini inatakiwa kurudi. Ili kutimiza vizuri ni lazima uangalie siku ya Sabato. Yaani anarogwa imani. Anaingiziwa imani nyingine. Bwana asifiwe. Ndiyo hapa tumezungumza, tumesoma hapa katika Wakorinto, mazungumzo mabaya yanaharibu dini. Tabia njema, yani unarogwa tabia. Sizungumzii kurogwa uchawi. Tuliokoka haturogwi uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unabadilishiwa ile huduma uliokuwa nayo, mwana wa Mungu, unashangaa inaanza kuzimika pole pole. Ndivyo anavyolitafuta kanisa shetani. Pole mazungumzo na kuangalia ile hali ya dunia inavyokwenda, uchumi unavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema akaniambia imekwisha kuwa mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake,
naye atakuwa mwanangu. Wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa kujisimamia katika imani, usipeperushwe na mtu yoyote. Bwana asifiwe. Uwezo umepewa. Jisimamie, pima kila sauti unayoisikia. Usiitendee kazi kama iko kinyume na neno la Mungu, iko kinyume na utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele, mtu wa Mungu. Nyakati hizi tulizo nazo, hakikisha mtu wa Mungu unajisimamia. Sio vizuri mtu wa Mungu umeokoka, unatoa sadaka, parapanda inalia, halafu na baki. Sio vizuri, utapata hasara. Kwa hiyo ni kujisimamia. Baba yangu huwa anasema kila jicho linajiriria. Sana sema kako kamsemo wewe hujakasikia. Kila jicho linajiriria. Huwezi ukakuta Mama Baruya analia jicho moja tu, aliye lingine kavu. Yote yanatoa machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu. Sasa hao wachukizao, usifanye machukizo. Mwangalie jirani yako. Jirinde, mwambie hivyo. Usifanye machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ukajificha kwa mpendwa mwenzako, lakini huwezi ukajificha mbele za Mungu. Yaani kadiri unavyopumua, unavyotembea hivi, unapumua, ndio taa inamulikwa kwamba huu fulani yuko hapa, fulani yuko hapa. Duniani kote Mungu ni wa ajabu. Anajua kila moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Machukizo. Usitende jambo ambalo linakukosesha amani kama wewe ni mtu ambaye umeamua kumfuata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kabisa, mtu wa Mungu. Usiangalie hali ya hewa. Mungu yeye ndiye yupo, atakuhudumia. Hakuna mtu, Daudi anasema tangu amekuwa kijana mpaka amezeheka hajaona mwenye haki ameachwa na Bwana. Kama una haki tu. Bwana asifiwe. Kama unayachanganya, acha kuyachanganya. Amen. Mungu awabariki.